Katika taarifa yetu kuu, mtazamaji, ni kwamba idara ya upelelezi wa jinai imesema kuwa picha za CCTV zimebainisha sekunde za mwisho kabla ya waziri wa zamani Cyrus Jirongo kuaga dunia kwenye ajali ya ana kwa ana katika barabara kuu ya Nakuru Nairobi, ikisema kuwa ajali hiyo ilitokea sekundi 25 baada ya saa 8 usiku. Kwenye taarifa, idara ya DCI sasa imethibitisha kwamba ajali hiyo ilihusisha basi la uchukuzi wa umma ambapo dereva wake amehojiwa na kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu, huku wapelelezi wa mauaji na wataalamu uchunguzi wa maiti wakichanganua mienendo yake yote, ikiwemo mahali alikokuwa awali usiku huo, kabla ya kuwasilisha taarifa kamili kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Idara ya DCI imethibitisha kuchunguza hali inayozingira kifo cha Cyrus Jirongo aliyeaga dunia kufuatia ajali usiku wa kuamkia tarehe 13 mwezi huu huko Karai katika barabara kuu ya Nakuru Nairobi. Matokeo ya uchunguzi wa awali yanaashiria kwamba ajali hiyo ilihusisha gari la kibinafsi la Jirongo na basi la uchukuzi wa umma la kampuni ya Climax katika kile ambacho wachunguzi wanakitaja kuwa mgongano wa ana kwa ana muda mfupi baada ya saa 8 usiku. Kulingana na majasusi, mgongano huo ulikuwa mkubwa hivi kwamba gari la Jirongo lilisukumwa umbali wa takriban mita 25 kutoka eneo la mgongano, huku basi hilo likisimama umbali wa takriban mita 50 kutoka eneo hilo. Maafisa wa polisi wamesema kuwa picha za CCTV zilizopatikana kwenye kituo cha petroli kilicho karibu zimeonyesha mienendo ya mwisho ya Jirongo muda mfupi kabla ya ajali hiyo, huku picha hizo zikiendelea kuchanganuliwa. Dereva wa basi hilo la uchukuzi wa umma amehojiwa na kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu, huku uchunguzi kuhusiana na hatia ya kusababisha kifo kupitia uendeshaji gari kiolela ukiendelea. Majasusi pia wamenakili taarifa za wale walioshuhudia ajali hiyo, wakiwemo wahudumu kwenye kituo hicho cha petroli na abiria waliokuwa kwenye basi hilo. Majasusi wa mauaji na wataalamu wa uchunguzi wa maiti sasa wameimarisha uchunguzi, huku wakiunganisha vidokezo kuhusu mienendo yake, ikiwemo mahali alipokuwa awali usiku huo, taarifa za watu waliotangamana nao kabla ya ajali hiyo, kubaini hali iliyosababisha ajali hiyo. Mara tu uchunguzi utakapokamilika, maafisa wa polisi wamesema kuwa taarifa kamili itawasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa hatua zaidi.